jana nilianza somo ambalo nililiita ambalo nisema ni kipegele chetu cha nne ama ni pointi yetu ya nne ya kutusaidia kuishi maisha yasiyo ya kawaida Living a supernatural life na nikasema ya kwamba tunahitaji faith tunahitaji imani kuu ili tukaweze kuishi maisha yasiyo ya kawaida ukikosa imani kuu utaishi tu maisha ya kawaida kama wale wengine lakini kuna watu ambao walifanyika great people kwa sababu ya kuwa na great faith walikuwa na imani kuu na hiyo imani ikawainua wakateda mabo makuu na nikasema ya kwamba uh, tunahitajika kuwa na great faith na pia nikaanza somo ambado ninaliita how to identify great faith jinsi unavyoweza kujua mtu wako na imani kuu pengine umekuwa ukijiabia mimi niko na imani kubwa lakini pengine baada ya mafundisho haya utajiangalia useme he nilidhani niko na imani kubwa kumbe imani yangu ilikuwa dogo zamani kuna kijana alikuwa my friend aliokoka kwa kusoma kitabu ambacho kinaitwa delivered from the powers of darkness alisoma tu hicho kitabu akasikia yale mabo shetani anaweza kufanya akaogopa mpaka akaenda kutafuta mhubiri amuobea aokoke na akaokoka kwa sababu mambo ya kishetani saingine ingine tunasikia yakiwa ya kutisha sana ukisikia mambo yale wanafanya ya kwamba mgaga anaweza kulaani mtu ama kuroga mtu mpaka aa, some parts of the body zina disappear na mtu anakuwa kama wazimu wakiuliza sikio langu limeenda wapi limedisapia halionekani watu wanamuuliza imekuwaje hauna sikio moja na si kukatwa ni kwa sababu ya uchawi lakini tukielewa nguvu za mugu wetu hatutaruhusu washirikina wateda maovu watumishi wa shetani waweze kuwa na kiburi na kuriga na kujigaba kwa mambo wanayofanya sisi tutafanya zaidi mpaka wale watu watakuja kutafuta jinsi watakavyookoka wawe kama sisi kama vile nilisema filipo alipoeda samaria na alikuwa mtutu wa kawaida alihubiri alikuwa mshirika wa kawaida yeye hakuwa apostol lakini alihubiri mpaka heentaya city ikaokoka mpaka mgaga mmoja ambaye alikuwa anasubua watu sana alipoona nguvu za mungu vile zimeshuka pale samaria akaigia kwa kanisa hata yeye akaokoka na akasema nataka sasa izo guvu aliona zake hazina maana tena maana kuna nguvu zingine ameshuhudia zimeshuka pale abazo kabisa ni guvu za kipekee na izo ndizo guvu za mugu wetu na ndizo nguvu tulizopewa na dizo guvu tulizonazo tulizo kama kanisa kwa hivyo hatufai kuogopa hata kidogo Wewe tia bidii na uamuhe yakwaba utaamini bwana na uwe mtu wa imani kuu jana tuliangalia kitabu cha madhayo sura ya kumi na tano mstari wa ishirini na moja hadi ishirini na nane asitasoma tena kwa ajili ya wakati tulisoma jana kwa lugha ya kiswahili naamini kila mtu alipata kusikia na kama haukuwa nasi unaweza enda account yetu ya kg Huruma CPC utapata hilo fundisho pale na litakusaidia sana kwa hivyo siku yaliyo sitarudi pale lakini ujumbe abao ninaendelea nao bado unatoka pale katika hicho kitabu ambacho tulisoma jana na tunaogia kuhusu huyu mwanamke ambaye anaitwa woman na huyu mwanamke hajapewa hata jina jina lake halitajwi unajua kuna watu abao kidogo majina yao si yakutajika sana hayatajwi sana kwa sababu pengine hata huyu mwanamke hakujulikana sana jina lake alikutajwa hata atuabiwi baba yake alikuwa nani na sijui mama yake alikuwa naitwa nani ayo mabo hayakuwa ya muhimu kile kilichokuwa cha muhimu ni ile imani ambayo huyu mwanamke ambaye anaitwa mwanamke mwanamme, uh, mkanani the sasa huyu mwanamke hakuwa na haki, but she went to the Lord by faith alikuwa na moyo wa imani mimi naomba tuwe na mioyo ya imani ikiwa huyu mwanamke hakuwa na haki na alienda na akapokea baraka kutoka kwa bwana bila kuwa na haki yoyote na sisi pia lazima tuwe na imani na tuende kwa mugu wetu by faith na tumwambia sisi ni wana na kama huyo mkananayo alipokea na sisi pia tutapokea katika jina la yesu maana mugu wetu tulisema hana ubaguzi wowote so how do you identify great faith number one great faith makes maximum use of the available opportunities great faith makes maximum use of the available opportunities imani iliyokuu huwa inatumia vizuri na inatumia kwafujo zile nafasi zinazopatikana imani kubwa ikipata nafasi huwa inatumia hiyo nafasi vizuri iwe ni nafasi ya kubarikiwa iwe ni nafasi ya kupanuliwa iwe ni nafasi ya kutenda mema kwa wengine iwe ni nafasi ya kufanya jabo lolote lile mtu akipata nafasi as, long as nafasi ambao umepata umepata nafasi ya kuteda mabo mazuri mtu waliye wa imani kubwa huwa anatumia hiyo nafasi na anateda mabo mazuri kwa fujo kubwa na anayateda akiwa amejitolea huyu mwanamke alifanya hivyo ukisoma katika mstari wa ishirii na moja neno la mungu linasema ya kwamba jesus went away from there ther an into the district of tyre and sidon yesu alienda katika district hiyo ama wilaya hiyo ya taya na sidoni na hapo sio mahali ambapo alizoea kwenda palikuwa ni mahali ambapo kabisa ni, ni mahali hajakanyaga tena ha? ni mahali ambapo watu pengine wengi hawajasikia habari za yesu kwa sababu walikuwa wamezoea kukaa pale galilaya mahali ambapo walikuwa anatenda miujiza mikubwa na watu walikuwa wanamfuata kwa ajili ya miujiza isipokuwa wakati mmoja yesu walikasirika akasema mnanifuata tu kwa sababu ya mikate ile nilifanya muujiza jana mkakula mikate watu hawajaanza kupeda mikate leo mikate au chakula unajua mikate ni representation ya chakula watu hawajaanza kupenda chakula leo watu wanapeda chakula sana people love to eat na kuna watu walifuata yesu kwa ajili tu ya chakula lakini wale watu wa galilaya waliona miujiza ya kila aina sio tu miujiza ya mikate na samaki yesu walifanya alifanya miujiza mingine mingi sana alifugua macho ya vipofu alifanya hata viwete watebee kwa miguu yao alifanya vizui wasikie alifufua hata wafu lakini sasa upande ule wa taya na sidoni ama tiro nafikiri kiswahili kinasema tiro hakuna muujiza walikuwa wa wameona They had never seen in miracle lakini huyu mwanamke alitumia opportunity aliyopata vizuri aliposikia ni yesu amekuja alitumia hiyo vizuri na nimesema yakoba tiro na sidoni sio mahali ambapo yesu alizoea kutebea hawakuwa wengi hawakuwa wamemsikia lakini huyu mwanamke akachukua ile nafasi moja huyu mwanamke pegine aliinterpret akasema pegine yesu hata wairudi hapa tena kwa hivyo nitatumia the available opportunity niende kwake nimwambia nifanyie hii miracle, uu muujiza nisema jana Yakoba mujiza aliyotamani kupata ni muujiza wa mtoto wake kupona msichana wake na alikuwa amepagawa na pepo unajua kupagawa ni kitu kinaweza subua watu sana saingine huwa ninaenda sehemu ambapo uh, watu wako na shida ya aina hiyo kwa sababu wakati mwingine mtu akipagawa kuwa na shida za aina fulani vituko za aina fulani ambazo huyu mtu anafanya so kulikuwa na hiyo shida ambapo huyu mtu huyu dada mwenye kupagawa alikuwa analetea mama yake kwa sababu amepagawa mtu aliyepagawa ni mtu anaweza fanya anything so mtu akipagawa kuna usubufu mwingi huwa unatokea katika boma kwa sababu watu wanachaganyikiwa wanashindwa sasa huyu mtu tutamsaidia gani na huyu dada alielewa tumaini lake liko tu kwa yesu asipoeda kwa yesu asipo msihi yesu wamponye huyu dota itakuwa vigumu kupona na kwa hivyo akaamua kwamba atachukua effort atachukua nguvu zote yalizo nazo aende kwa yesu hata kama hairuhusiwi halikuwa linaruhusiwa lakini akaamua ataenda kwa yesu na huyu mwanamke tofauti yake na sisi ni kwamba sisi wegi wetu tumelelewa kanisani unakuta mtu pegine miaka yake yote ile yamekaa duniani hajajua vitu zigine, hajui club hajui -hajui vitu za, za nasa yale mambo anajua ni ya kanisa lakini huyu mama kanisa hajui ya church. na kwa hivyo ikiwa huyu mwanamke alipata mira kwa bwana sisi tunasimama at a better place than this woman. tuko na advantage kubwa sana kwa sababu sisi tumelelewa kanisani So, unakuta ya kwamba boma hizo za watu wameokoka ni mahali pazuri sana pa mambo makubwa kufanyika are no, are nini watu hata baada ya kuokoka hivyo na boma zimejaa watu wameokoka bado mambo hayafanyiki ni kwa sababu watu hawana imani na yesu by the way kukaa kanisani sana haimanishi huko na imani kuna watu wako chachi na hawana imani na kuna mtu anaweza okoka vile nilisema jana na aje hapa na baada ya mwezi ama miezi miwili ukute huyu mtu amefanyiwa kitu kikubwa sana kwa sababu ya kuamini lakini kuna watu wenye imani so it doesn't matter how long you have been in church. kile cha muhimu ni imani ile utakuwa nayo kwa yesu kama huyu dada sisi tumeenda katika, hu, uh, katika ushirika mara nyingi mkiuliza wegine hapa karibu kila siku anaenda ushirika karibu kila siku akokwa ibada karibu kila siku anasikia neno lakini kwa nini imani yetu haikui why is our faith not growing? unajua wakati bible inaposema faith comes by hearing and hearing and by the word of god sio tukusikia pasta akisoma neno akihubiri hapana lazima tuombe mungu atufugue masikio ya dani ya kiroho ili tumsikie bwana maana unaweza kuwa unasikia neno unasikia neno umbe haliigii dani ya masikio ya rohoni bado li, liko pale tu na nilisema kuna watu wako na head knowledge wanajua neno sana anaweza hata kumemorize maadiko mengi sana lakini hilo neno alijaigia dani ya moyo halimsaidii katika maisha ya kiroho anajua kusema zaburi 23 unajua neno linafaa litubadilishe na litusaidie kumkaribia bwana ikiwa tunaliruhusu liigie dani ya mioyo litupe nguvu za kufanya kazi kwa sababu tukiamini neno na tusikie kabisa kwa masikio ya rohoni vile mugu anasema hakuna jabo litakalokuwa gumu kwetu lakini shida iko wapi shida iko kwa sababu watu wanajua tu kusema mimi nimeokoka wanajua tu kusema mimi ni, ni wachachi fulani je wewe kama mtu binafsi what are you doing with what you are hearing from your pastor and any other servant of God who is preaching maana wahubiri ni wengi sana neno linapohubiriwa wewe unalichukua namna gani unajua wakati mwingine unaangalia watu unaona hawa watu hata kile wanahitaji sio kusikia neno lingine ni kutumia neno walilosikia wafanyishe kazi mambo makubwa yafanyike lakini huyu mtu tu anataka conferences seminars, na sisemi ni vibaya kufanya hivyo lakini ikiwa neno unalosikia haulitumii kufanya mambo yoyote basi hakuna haja ya kuendelea kusikia neno abalo halikusaidii ni vizuri jameni wadwa tamwea kamba neno lile tunasikia litatusaidia na tutabadilishwa na hilo neno ili tufanyie mugu wetu mabo makubwa kwa sababu Mungu anataka ukisikia neno uchukue hatua ya imani hatuelewi huyu dada wa wabaib hatuelewi alisikia mabogani kuhusu yesu atuelewi alijua yesu namna gani maana hata, hata hakuna maelezo kusema huyu mwanamke alikuwa amesikia yesu akitajwa ama alisikia yesu wanafanya miujiza hatuwelezwi lakini kuna vile pengine huyu mama hata kama alikuwa wabali sana na mahali huduma ya yesu ilikuwa pengine alikuwa amesikia na akasikia pengine watu wanamuita bwana akajua huyu anaweza nisaidia na akaja kwa yesu haleluya so haya mabo yote tumeyasikia hakuna kitu tunaweza sema hatujasikia tumesikia miujiza ya bwana tunaposoma neno tunasikia hadithi kama za wakati ambapo bahari ya sh... bahari iligawanyika ikawa sasa upande huu ni maji na upande huu ni maji hapa katikati kuna barabara na watu wanapita hapo vizuri sana na maji imekuwa ukuta jambo ambalo ni mira kubwa sana maana si tunaelewa how destructive water can be. maji yanaweza kuwa na uharibifu wa hali ya juu hayo mabo yote tumeyasoma kwa neno tumesikia vile mugu anavyolisha watu kama vile tulisoma hapa siku ya siku nyingine kwa lanchawa. Mabe ya elia vile analetewa chakula na kuguru analetewa nyama asubuhi analetewa nyama jioni hiyo nyama hatujui inapikiwa wapi inateremka tu inampata hizo hadithi zote ziko kwa kwabaib tumezisoma na si mara moja ni mara nyingi sana lakini bado unakuta mtu akipatwa na shida kidogo anaanza kulia kwa nini huyu mtu licha ya kwamba anajua mungu anaweza kufanya hayo mambo yote hana imani ya kwamba mungu anaweza mfanyia hana imani ya kwamba mungu anaweza mlisha hana imani ya kwamba mungu anaweza mpatia kazi bado anaona hapana mimi sasa ninaenda kufa anaanza kulia kwa sababu tumekosa imani kwa bwana So when it comes down to the things of faith, lazima tukipata opportunity whenever you get an opportunity, step out by faith mtoka nje kwa imani fanya jabu karika jina la yesu kwa sababu usipofanya hivyo wakati mwingine unapoteza nafasi nyingi sana ambazo mungu anakupatia hakuna mtu hapa anaweza sema ya kwamba mungu hajawahi kukupatia nafasi yoyote ametupatia nafasi nyingi sana za kufanya mambo makubwa lakini we unaanza kujidharau unaanza kujiuliza mimi ni nani sasa nitawezaje hiyo sasa nitafanyaje hivyo pengine unaangalia masomo yako pengine unaangalia background yako past yetu kwanza hiyo imehold watu wengi unakuta mtu anafikiria tu mambo ya zamani pengine kuna mambo ulifanya zamani si mazuri sasa unakaa hata ukisikia mungu mwenyewe anakunenea nakuabia nitakutumia akili zako zinakuabia wewe tumiwa na mungu wewe mabo yale ulifanya hayawezi ruhusu mungu wakutumie unajiweka nje ya opportunity ya bwana na mungu ili hali anakupatia nafasi akutumie kwa ajili ya makusudi yake so huyu mama alikuwa na only one one opportunity but she took advantage of that one opportunity akuwa na bili au tatu moja tu lakini akaitumia vizuri akamaximize the opportunity na haikuwa rahisi ujue mabo ya imani si mabo rahisi it was not easy nkiri ambacho walifanya kilikuwa extremely extremely difficult extremely hard. number two very fast la pili ni la muhimu nimesema number one great faith makes maximum use of the available opportunities ukiwa na imani kuu utatumia nafasi na hizo zinapatikana hata mtu akija leo akwambie fanya kitu fulani wacha kusema siwezi mwambie nitafanya na nimepeana wakati mwingine mifano ya watu ambao walifanya hivyo great faith works hard number two, to overcome all the difficulties great faith works hard to overcome all the difficulties ukiwa na imani kubwa utafanya bidii kupabana na hali hizo gumu ambazo zinakuzuia Because they are there hakuna mtu hapa ambaye anaweza sema ya kwamba mambo yake ni rahisi maisha yake ni rahisi hapana mambo ya imani si rahisi you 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 have to to overcome the difficulties they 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 will face you. They will come face try to pin you down lakini wewe kama mtu wa imani unasema hii kitu haitanifinyilia chini bado nitainuka bado nitasoga bado nitafanya mabo tumesema alikuwa katika alikuwa ametoka katika miji ya tiro na sidoni miji ambayo ilikuwa wicked and godless cities. Wicked kabisa wale watu wa pale ni kama wa siku ya leo watu ambao wanasema hakuna mungu walikuwa watu wabaya sana watu hawaamini mungu watu wa maovu ya aina yote kwa hivyo alitoka kwa mji abao kabisa si watu wa kutamanika si watu wazuri si watu abao wa kabisa wanaweza kuoba obi la aina hiyo kwa yesu na ukisoma katika madhayo kumi na moja mstari wa ishirini na moja hadi ishirii nanne hatutasoma kwa ajili ya wakati tunaona yesu Matthew chapter 11, verse 21 to 24. yesu anakompea analiganisha miji ya tiro na sidoni anailiganisha na sodom ama sodoma vile sodoma kulikuwa na uwasi mwingi na dhabi nyingi unajua kuna watu abao dhabi zao ni nyingi sana kiasi ya kwamba hazifichiki hata mkijaribu kuzificha haiwezekani maana ni dhabi zina zinajitokeza nje ziko wazi kabisa zimeanikwa hadharani hazifichiki kuna watu wanaishi katika maeneo ya aina hiyo mali ambapo dhabi sasa hazifichwi tena zinafanywa hadharani z, zinafanywa wazi ilikuwa sehemu kama hiyo sodom ilikuwa hivyo tiro na sidoni zilikuwa hivyo hizo dhabi ndio zilikuwa zinafanywa pale huyu mwanamke pia alikuwa ni kutoka kwa kabila ambao lilidharauliwa sana na wayahudi na wewe unakumbuka vizuri ya kwamba yesu alikuja kupitia kwa kabila la wayahudi lakini hawa wayahudi walichukia sana watu ambao ni nayo waliwachukia sana waliwadharau waliona hawafai In fact ukisoma Bible yako vizuri zile siku za joshua walipoenda kumiliki miji joshua walikuwa wameambiwa wakaweze kuharibu ama kuuwa makabila hayo lilikuwa ni kabila moja la wale walifaya wauwawe na kwa sababu hawakuuawa sesa kila wakati wayahudi wakiona hilo kabila walikuwa na ni wao walikosa kumtiibwana aliyesema wauwawe wote kwa hivyo ni watu ambao pegine hata mugu mwenyewe aliwachukia maana ukisikia mugu anasema wamalizwe Nati hao ni maadui wa wana waisraeli wamalizwe wote wauawe najua siku zile waliruhusiwa kuua makabila ambayo yanajaribu kuwapiga makabila ambayo hayako upade wao na waliruhusiwa na wakabia na mugu mwenyewe muaue wote muamalize wote huyu mwanamke ametoka kwa kabila la aina hiyo hata hawa wanajua kabisa These people are not supposed to be alive walifaa kufa kitabo sana lakini wako haina huyu mwanamke anakuja kutusubua na ndio maana tulisoma jana ya kwamba hata wale wanafunzi wa Yesu walikasirika sana walipoona huyu mwanamke vile anakaa kipaza sauti akimuomba Yesu obi walikasirika sana wakamwambia mwambie huyu atuondokee anatusubua masikio anapiga kelele sana mwambia tuondokee na ikawa gumu kwa sababu hata kama Yesu wagelipenda kumponya wale akonao pale ni wayahudi ambao ni original unajua yesu afadhali yesu maana yeye alikuwa na upana zaidi na alikuwa mejua yakwamba amekuja kuokoa watu wote lakini sasa wale wanaume nao pale wa wa hiyo wanamwambia mfukuze asdokee atupe amani na walikuwa na hasira kwa sababu icho kiza- ilo kabila lilikuwa limedharauliwa wayahudi na huyu mwanamke ametoka pale jambo la tatu huyu mwanamke alikuwa of course mama najua <laughs> wa mama au wanawake hawakuheshimiwa hata kidogo so huyu mama alikuwa na disadvantage nyingi tumesema alitoka kwa mahali ambapo mugu hajulikani tukasema jambo la pili alitoka kwa kabila limedharauliwa jambo la tatu ametoka ina society of prejudice prejudice inamaanisha watu wabao wana ubaguzi watu ambao wanabagua wamama unajua wamama hawajaanza kubaguliwa leo hata nauawamama awajaanzakubaguliaoataaaadbauaskiamtnaa mama hawezi yeah, kuwa president hata mama saaigine kuna awegavana naume wanapiga kelele sana sisi hatutaki mama awe governor. Una wazi, una mama, awe governor. so wadada wanasubuliwa sana nimeshagaa juzi kusikia the current chief justice ndiye mwanamke wa kwanza tagu nchi ipate uhuru miaka hamsini na nane akuja waikuwa na mama ambaye ni chief justice sio ni ubaguzi ama hiyo tutaita nini hiyo ni ubaguzi mkubwa sana unasikia nchi zingine kama nchi yetu akuja waikuwa na mama president tumekuwa na mapresident wanne sasa na unaona tu hata wale wanajitokeza vile madharau hmm? kwa sababu ya ubaguzi tunabagua wamama katika siku za yesu wamama walibaguliwa zaidi ya hiyo walionekana ni watu bure ni watu ovyo na unaona hata yesu alipokuja kwa sababu alipitia katika lineage ya wayahudi ambao walidharau wamama hakuna aposto hata mmoja alichagua mwanamke Halo? wewe unataka kusema hakukuwa na wanawake wanawake walikuwa wengi hata kwa huduma ya Yesu ndio walikuwa majority lakini hakuchagua apostle mwanamke kwa sababu ile lile kabila la wayahudi hawakuruhusu hilo jambo lifanyike na sasa wanaenda mahali pengine wanaona mwanamke ndiye anangangana kufuatana na wanaume walikasirika sana waliona huyu mwanamke ako na kichwa gumu sana sijui walisema kichwa gumu ama kichwa maji lakini kwao wanaona huyu huu ni usubufu wa hali ya juu mwanamke anakaa akitufuata ana anashauti nini isipokuwa ni vile walikuwa na yesu pale ingekuwa ni na petro pengine wagemtadika si unakumbuka vile alitoa paga akakata mtu sikio wakati walikuja kusi, kushika yesu petro alikuwa mkali in fact mafarisayo wakioba walikuwa mu, wanamuoba mungu wakianza kuoba wanashukuru vile huwa tunashukuru tunasema baba asante kwa sababu umeniamsha leo wao hawakuwa wanaoba wakishukuru kwa ajili ya kuamshwa mafarisayo kwa sababu mafarisayo walikuwa men maite men wanaogopwa society walikuwa wanasimama wanasema baba nakushukuru kwa sababu mimi si kubwa mwanamke Dio ile ilikuwa kubwa sana ya, m, ya mfarisayo walichukia wanawake sana hawakuwa heshimu hata kidogo lakini huyu mwanamke abaya kona all those disadvantages alizi overcome na akapata muujiza kwa yesu haleluya so ni kumaanisha wewe uko na advantages nyingi sana kwa sababu wewe hauna hauko kama huyu mama Alikuwa na so many difficulties to overcome lakini si overcome all of them. I wish we had time sana ona zimeisha tugeendelea zaidi ya hapo. Ninua mikono yako mwambie Mungu akupe neema na akupe imani ya kupabana mpaka upate muujiza wako. Katika jina la Yesu. We say this is our year of higher levels na kila mtu anahitajika kuinuka kwa level ya juu zaidi. Mwambie Bwana niko tayari. Nipe nguvu, nipe neema nisaidie kuchukua hatua ya imani, to tu all those things that are fighting against me to remove all the barriers and all the the and tmve and all the difficulties that are coming against my progress and my miracle in the name of jesus bwana akupe neema kupabana mpaka mwisho mai yako yainuke fasting yako inuke kibali cha bwana kiwe juu yako mungu akusaidie upigane vita vya imani upatikane kupitia kwa imani yako dani ya, ya kristo in the we give you honor we magnify your a tuna kusifu mfalme tunakuabudu mungu wetu kwa sababu wewe ni mungu mwema neno lako ni la kweli bwana tunaliamini siku ya leo na tunasema bwana tutalipa gharama tutapabana hizi vita tutapigana mpaka mwisho mpaka tupate breakthrough yetu tupate miujiza yetu tupate mambo makuu yetu ambayo umetuahidia hatutakubali kuachiria tuko tayari kupabana mpaka tuone ushindi wetu umekuja kwetu kwa sababu wewe ni mungu ambayo unashidania watu wako bwana shidania kila moja aliye mahali hapa tusaidie kuinua imani siku ya leo bwana tusiangalie nyuma tena mbali tukutazame wewe uliye mwanzilishi na uliye mkamilishaji wa imani yetu pokea sifa bwana kwa sababu ya matendo yako mema katika jina la yesu tumeaba na kuamini yeah. <muchilis>